Hello guys, karibu kwa Just Zeki TV show. Hapa leo tunazungumzia visa vya watoto ambao wamekuwa wanaaga wakiwa shuleni, shule za kibinafsi na shule za umma. Wiki tatu zilizopita kule sio Kimau, katika shule kwenda kwa jina Good Rich International, kulikuwa na story ambayo ilikuwa inaenea sana kwamba mtoto alikuwa kwenye basi akiregea nyumbani akiwa amebebwa, alikuwa amekalia katika kiti cha mbele na dereva na baadaye akaweza kuanguka kutoka kwa kiti hicho na akaweza kukanyagwa na gurudumu la nyuma. Hivi jana tuliweza kusikia story mbaya inatambatamba kwenda kwa jina shule inakwenda kwa jina Joygardens kwamba kuna mtoto mbaya aliweza kuaga hapa na aliweza kutoka katika orofa ya 7 na kuweza kuanguka chini. Story nyingi zimeweza kuzungumzwa sana. Watu wanasema kwamba kuna a foul play pale. Foul play wewe ambaye hauelewi kwamba kuna story mbaya imeweza kufichwa. Hicho ndio kinaitwa a foul play. Walimu wanasema kwamba mtoto aliweza kuanguka kutoka orofa ya 7. Mzazi mwenyewe haamini, anasema kwamba lazima kuna foul play imeweza kuchezwa pale, kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea hawakuambiwa, kwa sababu anasema kwamba alipofika shuleni alikaa masaa 4 ndipo akaweza kuzungumziwa ama kuambiwa kuhusu mtoto wake, kwa sababu alikuja akaona watu wanalia, akawauliza kuna nini, wakasema wakanyamaza. Baadaye ndo polisi walipofika akaweza kuambiwa kwamba mwanao aliweza kuanguka kutoka orofa ya 7 akaweza kuanguka chini. Mzazi baada ya jamini na mwili naambiwa kwamba ulikuwa ushapelekwa katika mochari ya mamalusi. Wengine wanasema kwamba haikuwa huko umepelekwa, ulikuwa bado upo. Sijui story ambayo ni kweli, sijui ni wapi, lakini yote 6, 9, 10 kwamba mbona watoto wanaweza kuaga shuleni, ni utepetevu wa walimu ama ni wazazi ambao hawafuatilii watoto wao wakiwa shuleni? Ni nini kinaendelea katika shule zetu za umma? Nini kinaendelea katika shule zetu za kibinafsi? Kwa sababu kuna haki za watoto, na mtoto anapofika shuleni pia mzazi amelipa pesa zake, tuseme kwamba ni 1030 na zaidi, basi amweza kukuamini wewe kama mwalimu? Na mzazi unapopeleka mtoto shuleni, labda unafuatilia aje? Je, visa vya watoto kuweza kuaga shuleni ni makosa ya nani? Utepetevu wa walimu, ni wazazi, ama ni serikali? Basi Just Zeki TV,